hii ni sikakea, ndo tunaifungua hii tuweze kuifunga. Kona na kifaa cha kwanza, cha pili ina hizi sponge, ina hichi kitako cha kusaidia, ina hii ya miguuni na kibaskeli chake cha hiki, nati na vifaa vingine vinapatikana huko. Tunaanza sasa. Haya, tunaanza na hii hapa. Kama mnavyoona, unachukua hiki hapa, una lock yake ambayo ni hii hapa, unaifunga hapa. Hili siweze kucheza. Ndio unachukua hii hapa, unaunganisha kwa kuingiza, na hii ina matundu. Ina tundu la kwanza, tundu la pili, tundu la tatu, tundu la nne. Hapo unakuwa una adjust kutokana na urefu wako. Kama mtu ni mfupi, na maana anaweza akaingiza kwenye tundu hadi la ila hapa au hili. Lakini kama ni mrefu, na maana miguu isiweze kugonga huku juu, unaweza ukafunga hata kwenye tundu la kwanza au tundu la pili. Stage inayofuata, unachukua hizi sponge. Unazivisha. Ina ni kama kibatani ambacho na kipesi hivi uweze kuingiza huko. Na kisukuma mpaka kije kutokea hapa, ili iweze kuingia huko. Alafu unachukua hizi sponge mbili zilizobaki, unaziweka. Hatua inayofuata ni kuja kufunga huku nyuma, ambayo pini yake itakayofunga huku nyuma ni hii hapa. Na sehemu hii pia ina matundu kama unavyoona, tundu la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hii ni kwa ajili ya kubalansi mtu kama labda ni mrefu au mfupi. Na maana kama ni mrefu, unaweza ukaweka kwenye tundu la kwanza, na ni kufunga hizi spring zake. Na hizi zinategemeana na uwezo wako wa kuzipushi, sio lazima ufunge zote. Naweza kufunga, na zinakuwa kila sehemu zinakuwa tatu tatu. Na maana upande wa kushoto tatu na kulia tatu. Hapo unaweza kaweka ukaanza na moja, kama ndo naanza ya lazima, na huku pia uweke spring moja ili iweze kubalansi uzito wako. Hatua inayofuata ni upande wa mbele huko, ambao ndio upande wa baskeli sasa. Na wenyewe pia una matundu. Kuna tundu la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Kama hiyo viwili ni vya kuweka hapa ili iweze kusimama vizuri. Chomeka hapo, unavuta roki ambao unaikuta yenyewe inakuwa haijafunguliwa, una presi hadi kwenye tundu ambalo unahitaji. Left unachukua hii hapo, unafunga na spana yake hii hapa, ndio hapa. Na sehemu yake ya kuziweka unazipachika hapa, kama ninavyofanya mimi hapa. Na nyingine unakuja unaiweka hapa. Kamba zetu ndo hizi. Hapa tumebaki na loki mbili, ambao kuna loki ndogo na loki kubwa. Hii loki ndogo ni ya kuweka sehemu hii hapa, labda kama hutaki fanya mazoezi labda ya miguu au mikono, ili hizi zisicheze, ziweze kukupa balance ukiona unafanya mazoezi yako. Na ukitaka labda kufanya mazoezi ya mikono au miguu, unaitoa hii roki yako.
kama unavyoona. Na loki kubwa iliyobaki ni ya huku nyuma hapa kwenye ya matundu, ambayo pia ili ukitaka kufanya kama bench una kuzipa hiyo unaweka loki yako. Na maana hapa haiwezi kuinuka wala kwenda chini zaidi. Kwa kumaliza unaitoa loki yako. Kuna tundu hapa. Na kama unavyoona pia hichi kiti kina hakijakazwa. Na maana kama unafanya mazoezi, kama unafanya mazoezi ya kuzunguka, hii kiti kinakuwa hii. Na maana kama unafanya au utaki kizunguke, unakuja na kikaza sehemu hii hapa.